ni wizi ambao umeingia sasa hivi, mnashauriwa mnaofanya biashara za hela nyingi kuwa makini. Tazama hizi pesa zinapopangwa na mpaka zinapokuja kutokea. Hizo huko ni shilingi 200,000, I mean 2,200 hizo. Zinakunjwa 8, inachukuliwa 10,000 moja. Inakunjwa kama hivyo unavyoona. Zinachukuliwa nyingine, zinawekwa pale kati. Alafu 10,000 ile ile inaendelea kukunjwa, inapewa tena nafasi kukaa hela nyingine hapo juu. Kama hapo zilivyokaa hivyo, unaona kabisa hii unahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Hapo unajua ni 500,000, lakini hata 150,000 pale haijafika. Inawekwa 10,000 nyingine katikati pale, ili kuweze kuwekwa 2,200 nyingine. Inawekwa nayo hiyo, inakunjwa pia. Inawekwa hiyo tena hapo, inakunjwa tena hiyo 10,000. Yaani unaweza ukakunjiwa hivi hata 1,000,000 kwa 10,000, 10 zikiwa 2 tu au 3, unakuta kitu kama ni 1,000,000. Kumbe ndani yake ukija kukunjiwa na juu yake inawekwa 10,000 kama hivyo, ili kumaanisha kwamba zile 2,200 zote ni shilingi 10,000,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo hapo ukiangalia kabisa unajua kama hii ni 800,000. Kwa tunashauriwa kwamba tunapopewa hela kama hizi, I say lazima muwe makini. Tuwe makini, tuhakikishe tunachambua hela moja moja unapopewa. Sasa ukitoa hii 10,000, ina maana zinazofuata zote ni 2,200, utakuta 10,000 nyingine katikati. Hii yote zuga hii. Zote hizi ukitoa, kumbe ni 10,000 moja tu imekunjwa kunjwa, inaonyesha kama mfano wa hii. Hizo laki hizi na nyingine inakuja kwa juu pia kama hivi mnavyoiona imekunjwa kunjwa. Huu mkunjo ndio ina maana kama 100,000 inakaa hapo katikati. Huku juu nako pia tumewekewa 10,000 nyingine, ili yote kukupoteza wewe. Kwa hiyo wafanya biashara muwe makini. Ili tukio limetokea hapa Mkombozi, duka la vinywaji, mdada aliwaamini watu kwa sababu wamekuja na gari yao, wamechukua mzigo wa 700,000, 800,000. Mwisho wa siku ye kaamini tu kwa sababu zimefungwa rubber band, akaweka hela kwenye draw. Hela zinahesabiwa, zinakutwa ni 200,000 tu, mzigo wote huu ni 200,000 tu. So kweni makini sana wauzaji, wafanya biashara wa hela nyingi. Mnapopewa pesa, hesabuni moja moja moja, usimwamini mtu hata dakika moja.